Mjomba anateseka sana. Mama wa kambo, si urahisi kuishi na mtoto wa mwenziwe vyema. Mambo ya nyumbani kwangu, achana nayo kabisa. Achana nayo kabisa. Tangu nijifungue yule mtoto, mateso ndo kwanza yamezidi. We kwanza wewe, nani atakaye kuhitaji wewe na mtoto? Nani atakaye kuchukua wewe? Umesha kuwa mtumba wewe. Labda mzee kama mimi, upate mzee kama mimi. Kazi zako umalize, wewe hapa wewe si dadangu kabisa, wewe kama mfanyikazi, umesikia hiyo? Maua ana mimba. Ni ya nani? Na nilisha kuambia na narudia. Utawala nyama watoto wakizidi hapa, mimi nakwambia kweli wewe. Inakaa uko na bidii sana na uko na maono mazuri sana. Lakini ninachotaka kukuambia ni kwamba patana na wazazi wako. Siwezi nikarudi nyumbani. Yale ambaye nimeyapitia ni makubwa sana. Lakini mke wangu, haya yote yaliletwa tu na wewe. Najua umepitia mambo mengi sana huko nje. Lakini hayo yote naomba utusamehe na naomba uyasahau. Naomba unisamehe kwa vile nilikuwa tukufanya na mama. Yote yaliisha. Nilikusamehe kitambo sana pamoja na mama.